indele zone mbosha yako chondo inakubonga so piga order ya kitu budone za sort mbono na baki home baby doll sutokea mini taku sort mbono na baki home hakuna kubaki home baby doll piga shower tuende form hakuna kubaki home mbono na baki home hakuna kubaki home yeah. Mbono na baki home piga shower tuende form leo tuko pati na maji pati na wazing pati na wanati wenye wanapenda jing pati na mapeng wenye wanapenda sticker what's up kilichuja last scene ati chorea uba tunacheza na manyanga na ukicheza cheza na hama demu atakuramba napenda form na pia napenda shada usibaki home na unajua kina waga unangama form unangama do staki ubaki formless na kutolea form hapa galo na kutembeza kila sehemu ni shimo gani za kanairo mimi sijano hapo hapo penye kumewaka ndio nataka faster faster niko na mbugi ya warasta city ramsha nukate nyama kilo saba zimechacha na niko na mangu na badas mbono na baki home baby doll sutokea mini taku sort mbono na baki home hakuna kubaki home baby doll piga shower 24 hakuna kubaki home mbono na baki home hakuna kubaki home yeah. Mbono na baki home piga shower 24 Matuya tamasha ni full time vibe kama ndaro za Venesa ni king size chain na mavela ni kapienga na suti tapka house party iko hidden na kukini jazz na weni dem na kuchicken oh man niko shua mnifiki kitu iko ngomi mipiko vifiti na recipe ya bash mapengwa kukwa wingi convinced tuku nimefit fiti mashura kukibao tutawaga wana nyingi the big buddha, the big buche ile pes mina kuja nishafika abuja akina ruga ma head of them wakiwa juu cheza gabunda sliga timi ya mula so wepu lop kani domindo the boss angolo wa mato million do natoa form story za ku detox kwangu wanga jokes just another way ya kusema hauna kado wa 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 do me and do you so kifanya majambos marinette wa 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 do me and do you so kifanya majambos